nilikuwa nimeamua kunyamaza kidogo, lakini saa zingine inabidi tuongee. Na nyinyi mnajua ya kwamba mimi nilisema wakati kuna kitu inafaa tuseme ukweli, hatutanyamaza ili maovu yakitendeka inasemekana tulikuwa tunajua ama tulikuwa tumenyamaza na tunajua. Niko na issues tatu. Kwanza, nimeulizwa maswali mingi na marafiki, nimeulizwa maswali mingi na wafuasi wetu kuhusu kenye ilitendeka kule airport, Wilson Airport. Na ni vizuri tuseme ukweli. Although nimeona naibu wa rais amejaribu kueleza, lakini yeye anaeleza kipiar. Mimi nataka nieleze Wakenya ukweli ya mambo. Hiyo siku ya Jumatatu mwendo wa saa 7 tuliondoka kwenda kule airport, na tulikuwa na safari ya kwenda Uganda. Na kwanza tulikuwa na safari ya kwenda Tanzania, wacha Uganda. Kwanza hiyo ikafutiliwa mbali. Na wakati tuliuliza ama wakati niliuliza ni kwa nini, wakaniambia muulize state house yenu ya Kenya. Hiyo tukawacha, tukasema tuende Uganda penye tulikuwa tunaelekea baada yenye tungeenda baada ya Tanzania. Na wakati tulifika barabarani tukienda airport. Na sio mara ya kwanza tukienda Uganda. Sio mara ya pili na sio mara ya tatu. Wakati tulikuwa kwa barabara tukielekea airport, nikapigia simu na mwenye alikuwa anahusika na maneno ya passports. Akasema ya kwamba imesemekana wamekataa kustamp passports zenu. So mueleze DP ampigie mtu anaitwa Alex, Director General, ili apeana authority. Na kweli mimi nikamueleza boss, pigia yule Director General. Inasemekana watu wa migration wamesema wamekatazwa wasistamp passports. Na huwa kila siku inastambiwa. Na bila kusita, boss alimpigia ule Director General. Na Director General akamwambia, Your Excellency, sio mimi. Na mimi sina uwezo ya mambo kama hayo. Mtu amesema tusistamp passports ni Matiangi. Na vile vile boss akapigia simu Matiangi. Matiangi hakuchukua simu, lakini baada ya muda kidogo kama dakika 5 akapiga. Akampigia naibu wa rais. Akaanza kujitetea hapo. Boss akamuuliza, kuanzia lini mimi ninaulizwa niwe na clearance? Ni nini inaendelea? Matiangi akasema, "Oh, unajua mimi nina kelango tu maneno boss, sio mimi. Tafadhali kabisa sio mimi." Akajitetea hapo, lakini ajui amestakiwa na Director General pale nyuma. Na hiyo ndio vizuri tuseme ukweli, vitu zingine watu waelewe. Na baada hiyo akajitetea, sijui kama yeye alimuuliza boss ya kwamba labda ni kinywa. Boss alipigia kinywa. Kinywa akasema hata ajui. Lakini wacha atafute rais. Na kinywa alijaribu kutafuta rais kama mara 5. Tukimuuliza tujui kama alikuwa anamtafuta ama ilikuwa communication yao. Lakini mwisho hiyo maneno ili hang hapo. Ikisemekana sijapata rais, sijapata rais. Kwa ufupi ni hivi. Hiyo maneno yote usilaumu DG wa migration. Ile mimi huwa ninasema kila siku. Ukiwa karibu na mtu yoyote ama ukiwa karibu na, hata mimi niko na wafanyakazi wangu hapa. Kuna maneno ikienda kombo wanasaniambia, boss, hii haingefaa kuwa hivi. Ingefaa kuwa vile. So kwa upande yangu mimi nataka niseme kwa ufupi ya kwamba siku ile nikisema kuna watu wamesunguka rais na hawana maana yoyote, ndio wameleta hii shida yote katika taifa la Kenya. Inye wangekuwa wanapambana na uchumi ya inchi, wangekuwa wanapambana kufufua uchumi. Watu wengi saa hii fomani imefunguliwa wameshindwa kulipa fees. Wanapambana na maneno ya ujinga ya hali ya juu. Kusuhia ati huyu asiende hapo, huyu asiende toilet bila tishu, huyu sijui asifanye nini. Na ndio uniana mimi nikizemanga Matiangi yako na kichwa kubwa na tumbo kubwa na akili kidogo. Sisemi kwa sababu namchukia. Kwa sababu William Ruto leo akifanya makosa na mimi ni CS wake. Ni lazima nimwambie ukweli, Your Excellency, hapa hapana. Hapa tunakosea. Sasa mimi sijui hii kasumba iko kwa mwenyewe ama iko kwa huyu tumbo kubwa. Kwa sababu mimi nasamea kinywa kulingana na vile mimi najua.
Naweza Samia Alex huyo wa migration, kulingana na vile mimi najua hawa ni watu wanazochukua instructions, lakini kuwa waziri wa security na uwe na akili kidogo, unaweza fanya inji watu wawe na hasira ama upiganishe watu unyawana hatia. Hiyo siku kama ungeona mtandao ya Kenya, na ndio nimesema leo lazima niseme vizuri, watu wengi walikuwa wanatuliza maswali, na kama vile tulisema kutoka pale nyuma, especially sisi kama viongozi wa bonde la ufa, tulisema ya kwamba liwe liwalo, nini ifanyike, wafanye yenye watafanya. Haitawezekana tena ati mwananchi agombane ama sisi tugombane ati kwa sababu kuna watu wanatupangia pale alafu tukashirikiana. Hapana, hiyo ni yenu. Nataka niambie Matiangi na huyo mtu wako na hao watu wenu mnapanga hayo mambo yote, mtapanga mpangue, mtakaa chini kwa boardroom siku zaidi ya 500, lakini taifa la Kenya ni taifa la Mwenyezi Mungu. Taifa la Kenya hakuna siku tena tutapigana ama kuoneshana kidole kwa sababu ya siasa. Sisi kama wanasiasa tutajisort out. Na imebaki muda kidogo sana muone mabadiliko ya taifa la Kenya. Ya pili, mliona wakati hao walifanya hayo matendo, walifikiri ni kitu kidogo. Wakati imewalipukia, wakati wamejua kubwa wamefanya makosa kubwa, wakaanza kusema ati mwanabiashara tuko tunatembea naye anaitwa Harun ati ni terrorist. Mimi nataka niseme hivi, kama kuna mtu ako na maswali na Harun, aniulize mimi, aulize David Langat, aulize Deputy President. Na kama Harun ni terrorist, mimi ni terrorist number 1, David Langat ni terrorist number 2, naibu wa rais ni terrorist number 3, alafu tuende sasa kwa huyo Harun. Mimi nikauliza swali rahisi, kama mnasema mlisuia Deputy President kuenda Uganda kwa sababu anatembea ati na terrorist, unaweza suia haje mwenye sio terrorist naibu wa rais wa inji, alafu wache terrorist aende inji ingine jirani yenye tuko na uhusiano mzuri? Yani una release terrorist kutoka Kenya aende inji ingine? Mwache ujinga na ukumbavu. Ule mtu